Kila mmoja kwa Bwana. Wherever you are, blessed people. Popote ulipo watu wabarikiwa. You have heard the message. Umesikia ujumbe. That the prophecy of the coronavirus. Ya kwamba unabii wa virusi vya corona. That I gave December 1, 2015. Niliopeana tarehe moja Desemba mwaka 2015. And 4 years later is fulfilled this year. Na miaka minne baadaye unatimilizwa mwaka huu. With every accurate detail. Na vipenge vyake hasa kabisa kwa herufi. That it would be a big disease. A big disease. Ya kwamba litakuwa gonjwa kubwa kubwa kabisa. It will bring a big disease distress. Litaleta utata mkubwa kabisa utakao nao na gonjwa hilo. That there will be lack of equipment. Ya kwamba kutakuwepo na ukosefu wa vifaa. When the Lord says lack of equipment, it means number one, there's no cure. Wakati Bwana anaposema ya kwamba kutakuwepo na ukosefu wa vifaa, anasema jambo la kwanza hakutakuwepo na tiba. And number two, there are no supplies to address the disease, appliances. Na jambo la pili hakuna vifaa vya kudhibiti gonjwa hilo. Like ventilators. Kama vile vifaa vya kuingiza hewa. Gloves. Masks. Number three. Jambo la tatu. Lack of equipment. Ukosefu wa vifaa. Means there are no doctors. Inamaanisha kwamba hakuna madaktari. To handle it. Ili kwamba kulidhibiti. You saw today they said up to 67 doctors have died in Italy alone. Muliona kufikia leo hii walisema ya kwamba zaidi ya madaktari 67,000 wamekufa kule Italiano peke yake. Sio alf. Madaktari 67 wamekufa kule Italiano peke yake. And you have heard. Na mmesikia. In that prophecy when he said no equipment to address the disease. Katika unabii huu aliposema ya kwamba hakuna vifaa vya kulidhibiti gonjwa hilo. Meaning it's a new disease, there is no cure. Kumaanisha kwamba ni gonjwa jipya, hakuna dawa, hakuna tiba. And many people being rushed to hospital in the prophecy he said that. Na watu wengi wakikimbizwa katika mahospitali katika unabii alisema hivyo. Look at the way they are building makeshift hospitals all around. All hospitals are full. They have to bring the ship, the navy hospital and all these things. Tazama jinsi ambavyo wanajenga zile hospitali za dharura kote hospitali zimejaa, inawabidi walete zile hospitali za meli na vitu hivi vyote. And I told you that is the prophecy that came out of the rider of the pale horse. Na niliwaambia ya kwamba huo ndio unabii uliotokana kutokana na yule mpanda farasi wa kijivujivu. When the Lord brought me into his throne in heaven. Wakati Bwana aliponipeleka katika enzi yake mbinguni. And I saw the lamb who was at the center of the throne. Na kisha manabii wa Bwana wakamuona mwana kondoo aliyekuwa katikati mwa enzi. And then I saw the lamb break the fourth seal on the scroll of God. Nikamuona mwana kondoo akivunja lakiri ya nne ya gombo la Mungu. And then he released, God the Father released the fourth living creature who came and spoke with me. Na kisha Mungu Baba akamwachilia kiumbe mwenye uhai wa nne aliyekuja kuzungumza pamoja na manabii wa Bwana. On July 29th. Tarehe 29 July. The year 2009. Mwaka 2009. While I was in South Africa on my way to Venezuela. Nilipokuwa njiani kule South Africa nikielekea Venezuela. For the national revival. Kwa ajili ya uvuvio wa kitaifa. Big meetings in all stadiums. Mikutano mikubwa katika viwanja vikubwa. In Maturin. Kule Maturin. In El Tigre. Kule El Tigre. Valencia. Puerto Ordaz. In San Felix. Kule San Felix. In Venezuela. Venezuela. But on the way. Lakini nikiwa njiani. And I said. Nikasema. That the rider of that pale horse that I stopped at the throne like this. Ya kwamba mpanda farasi wa huyo farasi wa kijivujivu niliyemsimamisha kwenye enzi namna hii. His name is death. Jina lake ni kifo. And that's why you see there's a lot of death on the earth from that prophecy of December 1, 2015. Ndio sababu mnaona kuna vifo vingi kabisa duniani kutokana na unabii huo tarehe 1 Desemba mwaka 2015. And those horsemen, they speak about the end time. They speak about the tribulation. Na hao wapanda farasi wananena, wanazungumza kuhusiana na nyakati za mwisho, wanazungumza kuhusu dhiki. And you see that the prophecy of the coronavirus. Na unaona ya kwamba unabii wa virusi vya corona. Is actually saying that the rapture of the church is near. The church is about to enter, to be taken into heaven. Kimsingi unasema ya kwamba unyakuzi wa kanisa umekaribia. Kanisa liko karibu kuingia katika mbingu. And they are speaking to a generation. Na inazungumza kwa kizazi. About polishing their salvation. Kuhusiana na kuna nanga wokovu wake. About joining repentance and holiness. Kuhusiana na kuungana na toba na
na utakatifu. And rejecting all sin. Na kukataa dhambi zote. And being baptized by the Holy Spirit. Na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. And so let me lead you to the Lord. Hivyo wacha niwaongoze kwa Bwana. Because yesterday and this past night. Kwa sababu jana na usiku huu uliopita. He showed me the rapture of the church. Alinionyesha unyakuzi wa kanisa. And this time around he showed me when the rapture has happened. Na wakati huu alinionyesha wakati ambapo unyakuzi umetendeka. He has been showing me when the rapture is happening. Amekuwa akinionyesha wakati ambapo unyakuzi unatendeka. But this time, yesterday and today, he showed me the rapture has happened and there is a great shock and confusion and terror across the earth. Lakini usiku wa jana na siku ya jana, alikuwa amenionyesha kwamba unyakuzi umetendeka na kule kuchanganyikiwa kukubwa kabisa na wasiwasi. At this time, kwa wakati huu, it is always going to be beneficial to receive the Lord. Inaenda kuwa faida kabisa kumpokea Bwana. So if you want to receive the Lord, please say the following prayer. Hivyo iwapo unataka kumpokea Bwana tafadhali sema ombi lifuatalo. Say, mighty Jesus. Sema Yesu mkuu. I surrender my life to you. Nasalimisha maisha yangu kwako. And I receive you into my heart. Nami nakupokea katika moyo wangu. As my Lord and Savior. Kama Bwana wangu na Mwokozi wangu. I repent of all sin. Ninatubu dhambi zote. Those that I've committed consciously. Zile ambazo nimejua kwa nimefanya kwa kujua. And those I've committed unconsciously. Na zile ambazo nimetenda kwa kutojua. Without intention. Pasipo makusudio. Please forgive me. Tafadhali nisamehe. I receive you right now. Ninakupokea sasa hivi. Into my heart. Katika moyo wangu. As my Lord. Kama Bwana wangu. And Savior. Na Mwokozi. Please establish holiness in my life. Tafadhali marisha wokovu utakatifu katika moyo wangu. And fill my heart with the Holy Spirit. Na ujaze moyo wangu kwa Roho Mtakatifu. And establish righteousness in my heart. Na uimarishe uhaki katika moyo wangu. And establish my steps. Na uimarishe hatua zangu. Towards the glorious kingdom of God. Kuelekea kwa ufalme wa utukufu wa Mungu. Keep my name in the book of life. Lihifadhi jina langu kwenye kitabu cha uzima. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Tonight. Usiku wa leo. I am born again. Nimeokoka. Amen. Amina. So if you have said that prayer, hivyo basi wapo merudia ombi hilo, I congratulate you. Nina kupongeza. Pick a phone and share with somebody. Chukua simu ushiriki na mtu. And find out how you can be baptized after the quarantine. Na utafute jinsi ambavyo unaweza kubatizwa baada ya kuzuiliwa. But you see now, there's a way you can be baptized. If the pastor with some two people, they can baptize. It's the large numbers they don't allow. Lakini unaona sasa hivi kuna njia ambayo unaweza kubatizwa mchungaji na watu wawili unaweza kubatizwa lakini kama ni idadi kubwa uruhusiwi. So today I have handled the fifth seal. Hivyo basi leo hii nimeshughulikia lakiri ya tano. Tomorrow I'm going to come to you. Kesho nitakuja kwenu. And again review the sixth seal. Tena nipitie lakiri ya sita. And you'll see very new things there like you saw today here. Na mtaona vitu vipya kabisa hapo jinsi mlivyoona leo hii hapa. And then we will enter the seventh seal and the climax of the tribulation. Kisha tutaingia katika lakiri ya saba na kile kilele cha dhiki kuu. And you realize one thing. Na mtagundua jambo moja. That the Lord is sending me to speak this to you. Ya kwamba Bwana ananituma kuzungumza hili kwenu. The coronavirus. Virusi vya corona. These seals. Lakiri hizi. On the scroll of God. Za gombo la Mungu. That he may deter you, I may deter you. Ili kwamba nipate kuwazuia. I may restrain you. Ili kwamba nipate kuwazuia. From abusing the grace of Jesus. Kutokana na kutukana neema ya Yesu. That you may not enter the tribulation and the great tribulation. Ili msije mkaingia katika dhiki na dhiki kuu. But that you may enter the easier way, the rapture of the church. Bali muingie katika ile njia rahisi, unyakuzi wa kanisa. The Lord bless you. Bwana awabariki. I'll see you tomorrow. Nitawaona kesho. Todah shalom. Todah shalom. Laila tov. Laila tov. Todah haverim. Todah haverim. Baruch Hashem. Baruch Hashem.